Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umezungumzia kifo cha mwanamitandao ya kijamii kutoka Miami nchini Marekani, Ashley Robinson, mwenye umri wa miaka 31, aliyefariki dunia akiwa visiwani Zanzibar. Kauli ya ubalozi huo uliotoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu inakuja wakati mjadala ukiendelea mitandaoni kuhusu mazingira ya kifo hicho, ambapo taarifa za awali zinaeleza kuwa alijinyonga. Katika tukio hilo, mamlaka ya Zanzibar zinamshikilia mchumba wake Joh Makani kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kupitia mawasiliano ya barua pepe kati ya Ayo TV na ubalozi huo wa Marekani, waliweza kujibu maswali mbalimbali, ikiwemo kuthibitisha kupokea taarifa ya kifo hicho na namna walivyoisaidia familia ya marehemu. Na haya ndio majibu yao. Raia wa Marekani akifariki dunia nje ya nchi, ubalozi wa Marekani hutoa msaada wa kibalozi kwa wanasheria, mwakilishi, jamaa wa karibu na familia. Wakati raia wa Marekani akifariki katika nchi ya kigeni, mamlaka za ndani wana jukumu la kuchunguza chanzo cha kifo na kutoa taarifa au matokeo ya uchunguzi huo. Tunaweza kuthibitisha kifo cha raia wa Marekani kilichotokea Zanzibar, Tanzania, tarehe 9 Aprili mwaka 2026. Tunatoa rambirambi zetu za dhati kwa familia na wapendwa juu ya kuondokewa kwa ndugu yao. Kwa heshima ya faragha ya familia na wapendwa katika wakati huu mgumu, sisi hatuna maoni zaidi. Kwa mujibu wa taarifa ya naibu kamishna wa polisi Zanzibar na naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Zuberi Chembera, amesema uchunguzi wa kina unaendelea kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali, huku mwili wa marehemu ukiendelea kufanyiwa uchunguzi katika hospitali ya Lumumba. Kwa mujibu wa maelezo ya polisi, tukio hilo lilitanguliwa na taarifa kutoka kwa jirani wa chumba namba 24 aliyedai kusikia malumbano kutoka chumba nambari 25 alichokuwa akitumia marehemu na mchumba wake. Kutokana na hali hiyo, uongozi wa hoteli uliamua kumhamisha Makani katika chumba kingine nambari 65 kilichopo umbali wa takribani dakika 8 kwa miguu kutoka chumba cha awali. Aidha, imeelezwa kuwa kabla ya tukio hilo, marehemu aliomba waya wa chaji kutoka kwa mfanyakazi wa hoteli, ambapo mfanyakazi huyo alielekezwa kurejea baada ya dakika 10. Aliporudi, alimkuta Ashley akiwa amejitundika kwa kutumia kamba ya nguo, hali iliyopelekea kukimbizwa hospitalini kabla ya kuthibitishwa kufariki dunia. Hizi ni ripoti za mkasa wa kifo cha mwanamitandao ya kijamii kutokea nchini Marekani, Ashley Robinson, mwenye umri wa miaka 31. Mimi naitwa Mika Ndaba.